Kieha na maithori na kimako ni kigumiire aikari ya Mikindani kaunti ya Mombatha thutha wa nyanake gutharikira muingi matura-ini ma Kwashe na Sunset mathaa-ini ma utuku wa gukia umuthi na gutiga andu matanyihiire anana makihonia nguraro thibitari-ini itiganite kaunti-ini ya Mombatha. Mmoja alikuwa na kisu, mwenye alinitangulia kundunga na kisu kwa hapa hivi, na wengine walikuwa na mapanga. Mimi aliwanidunga nikakimbia tayari, maana sikungoja, maana niliona hiyo genge venye iko, nikasema hapana, hapa si vizuri. Bali kwa watu, kuna mzee fulani hapo. Yule mzee kitambua shtuke kuwa hawa ni watu wabaya, kwa tayari washaanza kumkatakata na mimi nishakimbia. Wakaniketisha chini, wakasema toa wallet, toa simu. Mimi nikaambia chukueni mniwache. Alafu mmoja ndio akapiga panga kichwa. After kumalizana na abiria kuwasha tuktuk ndo nikafahamiwa na majabazi. Walikuwa zaidi ya 15. Watu wamejihami kwa mapanga. Wakanipokonya simu, viatu na pesa kadhaa. Nyanake irerekana gukorwo ikinyitanira na gikundi kingi kya imaramari kuma icigo-ini ingi niguo kwagagia aikari a Mikindani na matura marĩa marigicĩirie. Hivyo ni vijana wa miaka 15 14 kuja chini wana combine, na ukishika mmoja wanakataa kutajia, lakini tukiwafinya wanatutajia. Kuna baadhi ya officers wao wanachukua hela, watoto wanatoka tunatukana baadaye. Kwa hivyo tuwaomba, hii mambo ya kupewa hela watoto watoke hatutakubaliana nao. Lao watafanya hivyo, tutaacha uzee wa mtaa sote eneo la Jomvu, kwa sababu tumechoka. Kurumirira tharikira eno, mafitha forithi ni maiketi egonoe kuiru watano, kamanda wa forithi sub-county ya Jomvu Lydia Wanjiru, akiruta mukana mururu kure ikudisha imaramari, akiuganya na keishi, iraumete mwena wa Kisauni igereire ili ya inerea Indian Ocean, makihudhira totaru. Niko na habari kuwa hao vijana walivukishwa jana kwenye kivukio cha Hussein, saa 6 usiku, walitoka upande wa Kisauni. Si wote wamekamatwa, wale wamebaki nje, na waonya kuwa wakati wao umefika mwisho na wasifikirie hapa Jomvu wanaweza pata hifadhi. Na kuona riri ni litari ya bere tharikira ta ino kuhanika mwena uyu, aikarini moritie hogesha ugiteri, igashirithie ugiteri na kuhurana na nyanake ishika imana. Na tunasikitika kidogo, maana si mazoea, ni muda mwingi sana tujawahi kusikia kitu kama hiki kimetendeka Mikindani. Vitu kama hizi zinatendeka huko sehemu za Kisauni na maeneo mengine kama Likoni, lakini Mikindani haijakuwa hivyo. Sakiri tunatakana hao polisi wa patrol usiku. Si ati saa ile kitu imefanyika ndio sasa wana take action. Natakana wa patrol usiku. Hado ini Kameme TV kumagishowa ini kaunti ya Mombatha. Ritwa ryakwa ni Degwa wa Gathungu.